Anaitwa. Halo? Safi, safi. Umesema unakuja? Ndio nakuja sasa hivi nikuje. Dakika chache na kuja. Aya sasa mama. Hapo umeme umeisha, luku imeisha. Luku imeisha, alafu simu inakaribia kuzima chaji. Kwa mamangu, uwe njoo tu moja kwa moja, mlango uko wazi hapa. Dakika tatu. Aya mama, wai. Aya. Mama, useme zima chaji tena. Yes, but... Pita tu, mama, mlango uko wazi. Sisi kwambia pita tu. Ah. Chai. Hebu niazime chaji mara moja. Niazime chaji yako. Nenda nikachaji yako. Aka njoo kuna nakupa. Jua mtoto ndo kafika na nyumba chaji. Kaka. Naam. Nimeangalia hamna. Eh? Hamna. Mama, nimekuambia ukija au unarudisha tu, unausukuma tu mlango. Sasa hodi zote hizo tena jamani mimi nishafu. Habari yako kijana? Salama. Ah. Unadaiwa hela sungusungi ya mwezi huu hujatoa. Kwa dawa shilingi 1000. Acha. Mzee mimi kwa sasa hivi niko vibaya. Ngoja nipokee mshahara wangu nitakupa hela yako. Zingatia. Kaka nitakupa hela yako. Oh, no.